Mimi naungana na walimu wote Kenya hii na ningependa kusimama kidete na kusimama wima na walimu wa nchi ya Kenya, wafanyikazi wa serikali, wawe mapolisi, kwa kusema mchana peupe. Mimi napinga kutozwa kwa ushuru kwa wafanyikazi wa serikali, walimu na yeyote, kwa sababu Mkenya ni Mkenya na haifai hafinywe ili mtu fulani anufaike kule mbele. Na mimi naomba Mheshimiwa Rais kwa heshima, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Walimu wako hapa ni washikadao katika serikali yako. Naomba uyarejeshe masikio yako mashinani kwenye ardhi, kwa sababu wanasema all politics is local. And mimi nilipata kibali kutoka kwa watu wa Bungoma, nimekuwa na mkutano na walimu, madaktari na maafisa wa serikali kutoka Bungoma, na wamenipa kibali niseme napinga na sitakubali. Tuko pamoja. Unajua kama mlisimama na mimi wakati wa dhiki, yeye ndio rafiki sana. Na nina jukumu la kusimama na nyinyi mchana usiku kwa milima na mabonde hadi tumalize safari. Jambo la pili,